tukawaambia toeni wakora biashara ya bodaboda iendelee. Juzi, juzi, simumesikia hii mtu ya kitendawili? Ati anataka kufunga biashara ya mitumba, ati wanauza nguo ya maiti. Yani, huyo kitendawili sijui kama kichwa yake inafanya kazi. Yani niwaulize, ati anasema hawa watu wanafanya biashara ya mitumba, ati wanauza nguo ya maiti. Sasa mimi nataka niulize bwana kitendawili, please, jameni. Simupunguze hii madharau kidogo. Huyu kitendawili apunguze madharau kidogo, si ndio? Punguza madharau kidogo bwana. Hata wale wanavaa mitumba ni wa Kenya. Hawa wa Kenya sio marefugee, sio maskwota, sio wageni ya mtu. Na hawaendi mahali, mtaanza kuzoea kwa sababu sisi wote tutakuwa hii Kenya. Kwa sababu sisi wageni wenu. Ama tunasemaje? Si ndio? Ama namna gani? Na isitoshe, namwambia bwana kitendawili, hiyo mitumba unadharau, mimi William Ruto nimelelewa na mitumba, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni. Mimi leo ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Hii watu wawache madharau bwana. Na wakwende kabisa. Ama namna gani? Si hawa watu hawaja madharau? Na mimi nawataka niwaambie watu wa Meru, musikubali hawa watu watuuzie madharau ndogo ndogo. Hii Kenya si ya mtu. Kenya ni ya Wakenya wote. Na mtu asikutishe ati kwa sababu umevaa mtumba ati wewe uwezi kuwa kitu. Mimi nakuambia kila Mkenya, tutaweka Kenya ambayo iko na nafasi ya kila mtu. Na mtoto wa kila mtu atakuwa na nafasi sawa na watoto wa Wakenya wengine. Tunaelewana jameni? I am asking you, na wauliza kwa unyenyekevu, mukubali tutengeneze Kenya ambayo kila mtu anaheshimiwa na mtoto wa kila mtu anaweza kufika mahali popote. Bora afanye bidii na bora awe mwaminifu, anaweza kufika mahali popote. Tunaelewana jameni? Meru, tumeelewana? So mimi niko na swali moja tu kwenu. Only one question. Si mnajua mimi nashindana na ule mtu? Ule wa risasi moja. Ule bwana kitendawili. Si ndio? Mnajua mimi. Mnajua mimi nashindana na yeye. Sasa mimi nauliza nyinyi. Na hiyo mashindano sio ya urembo, ni mashindano ya kazi. Hapa Meru mimi nimekuja mara nyingi, ni kweli ama si kweli? Nimekuja kuanzisha barabara nyingi hapa Meru, ni kweli ama si kweli? Tumejenga kilomita 400 mimi nikiwa naibu wa rais hapa Meru. Tumeunganisha stima watu 1145. Tumejenga college 6 mpya hapa Meru. Tumeweka equipment ya ICU kwa hospitali yenu hapa. Mimi nauliza nyinyi, si huyu kitendawili alikuwa prime minister? Kazi yake hapa Meru iko wapi? Kuna barabara ametengeneza? Sitima amepanga? Mambo ya matibabu amepanga? Masomo ya watoto wenu amepanga? Kuna yoyote amepanga? Hata sadaka peke yake ya kanisani mumesikia ati ameenda mahali popote na sadaka? So mi nauliza nyinyi, tarehe 9 mwezi wa 8, kura yenu ni ya ule jamaa wa kitendawili ama ni ya huyo hasla mumeona kazi yake? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya hasla, nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Arambe! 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 Wacha mimi nimalizie kwa kusema hivi. Sawa sawa? Sawa sawa? Mnajua huyu mtu ya kitendawili ameanza ile ukora yake. Si mumesikia amesema sijui nini IBC? Amesema sijui nini register? Amesema sijui nini chapukati? Nishamwambia bwana kitendawili, my friend, wewe haushindani na chapukati, haushindani na IBC, unashindana na huyu hasla. Wacha kulukumba lukumba, wacha ukora. Tarehe 9 mwezi wa 8 Wakenya watapiga kura, si ndio? Na Wakenya wako tayari ama nyinyi mko tayari? Muko tayari? Tarehe 9 mwezi wa 8.
So, bwana kitendawili, please, usitusumbue. Tunajua, ukianza hiyo story yako ni kwa sababu umeona kura haitoshi. Unaanza Kiswahili. Ili ukatae matokeo ya uchaguzi. Na ili utuletee fujo. Tumempatia ilani huyo bwana kitendawili. Na tumemwambia, mwaka huu, hatuwezi kukuruhusu ung'oe reli. Mwaka huu, hakuna kupanga maandamano. Mwaka huu, hakuna kujiapisha. Tunakumalizia asubuhi na unaenda nyumbani. Naenda nyumbani. Ama mnasemaje? Tumumalizia aende nyumbani. Na kama ako na shida ya usafiri, tuko na wheelbarrow ile ya mguu kubwa. Tunamweka juu na mzigo yake mpaka Bondo. Tafadhali mkubali. Huyu mzee tumpeleke nyumbani. Kwanza mimi nataka niwaulize. Si huyu mtu ametusumbua sana? Alisumbua Moi mpaka karibu apindue serikali ya Moi. Akakuja akahangaisha Kibaki, mara anamuuliza carpet, mara anamuuliza sijui cho, mara sijui anamuuliza nini. Ndio huyu amekuja kuzungusha Uhuru Kenyatta. Mpaka leo Uhuru Hajielewi. Anaanza kugombana na sisi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Si huyu kitendawili amehangaisha Uhuru Kenyatta? Mpaka bei ya mbolea imetoka 2000 imefika 7000. Bei ya unga imetoka 90 shillings imefika 230 shillings. Ni kweli ama si kweli? Mpaka leo Uhuru Kenyatta hajui ni nani rafiki yake, ni nani si rafiki yake. Simunaona hata Uhuru Kenyatta anajaribu kulima mimi. Sasa mimi nauliza Uhuru Kenyatta, wewe unanidai nini my friend? Wakati ulikuwa unataka mtu ya kusimama na wewe, mimi nilisimama na wewe. Usi confuse. Nafikiri Uhuru Kenyatta anatu confuse na kitendawili. Ama huyo kitendawili bwana Uhuru Kenyatta, huyo kitendawili unamsupport leo. Hajawahi kukupigia kura hata siku moja. Hajawahi kukufanyia kampeni hata siku moja. Huyo kitendawili unamuunga mkono leo ni ule alisema wewe na mimi tupelekwe Hague. Ama namna gani? Si ni kweli? Si unaona hii kitendawili si ametuletea hasara? Imagine ule Uhuru tulimpigia kura saa hii Hajielewi. Ajui nani rafiki yake, ajui nani sio rafiki yake. Sasa niliona jana anajaribu kusema oh William Ruto, William Ruto. Sasa mimi namuuliza my friend Mr. President, please. Mimi sishindani na wewe. Kwani mimi nashindana na Uhuru Kenyatta? Si siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anatuhitaji tulisimama na yeye. Tukampigia kura 2013. Tukampigia kura 2017. Sasa anatuuliza nini? Na si yeye ni mtu ya kwenda nyumbani? Namwambia bwana Rais, please. Kuwa mungwana bwana. Na ukue pia na shukurani. Tulisimama na wewe. Huyo kitendawili unatusukumia saa hizi, hajawahi kukupigia kura. Hajawahi kukusupport mahali popote. Kuwa mungwana na ukue na shukurani. Na atukuulizi chochote. Wewe waachia sisi tu huyu mtu ya kitendawili tumpeleke nyumbani. Amesumbua nchi ya kutosha. Ama namna gani? Si tumuombe Uhuru Kenyatta awachie sisi huyu mtu. Tumpeleke nyumbani. Alisumbua Moi, amesumbua Kibaki, amesumbua Uhuru, hata yule Kalonzo. Amemkuzungusha Kalonzo, mara ananifanyisha interview, anamwambia ameanguka interview. Mpaka nywele ya Kalonzo imeisha kwa kichwa. Ni kweli ama si kweli? Tafadhali. Mimi naomba watu wa Meru. Mkubali tafadhali mnisaidie tupeleke hii mzee nyumbani. Ametesa watu wengi. Mtakubali tumpeleke nyumbani? Huyu mzee tumpeleke nyumbani? Mtanisaidia? Tumpeleke nyumbani. Tarehe 9 mwezi wa 8 ndio tupate nafasi ya kupanga nchi yetu. Hebu nione wala anasema tutasaidiana. Harambe! Harambe! Wacha ni muite deputy captain wetu Rigathi Gachagua.
Wapinduru yari gadiga.